Okay guys, how are you? I hope you're doing fine. Kwa hiyo hapa nimekuja kuonyesha kitu kimoja kizuri sana ambacho kinahusiana na hivi vitu vyetu. Na kitu chenyewe ni kipi basi? Ukija hapa ukiangalia vizuri utakuta kuna vitu fulani. Tunaingia kwenye Space ID Season 2, lakini kuna baadhi ya vitu unatakiwa kuvifanya. Utagonga au utakliki Passport Galaxy. Sawa? Utaikliki alafu au utaikopi, alafu utakuja hapa. Maana kwenye kukopi si mnajua unaweza ukafanya kama hivi hapa, alafu ukakopi. Unaweza usi open, sio lazima open. Alafu utakuja kwenye utakuja kwenye wallet yako. So wallet zinatofautiana, kuna watu wengine wanatumia Coinbase wallet, kuna watu wengine wanatumia Trust wallet. Kuna watu wengine kama sisi watu tunatumia MetaMask, na mimi nafundisha na MetaMask. Utakuja utaipaste hiyo nani yako hapa. Na jinsi ya kupaste guys, najua watu wote tunajua, lakini kiurahisi naelekeza. Naingia hapa. Kwa mfano unakuta wallet yangu kama hii. Kwa hiyo saa hizi kipindi cha nyuma tulikuwa tuna click hapa kwenda kufuata browse, lakini saa hizi browse imeletwa hapo chini na wallet ipo hapo chini. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi ya uende sehemu nyingine. Kwa hiyo tunakata browse ni hiyo hapo chini kama mlivyoiona. Hiyo ndio browse. Sawa? Kwa hiyo ndio browse yetu. Kwa hiyo ninachofanya mimi naingia hapa. Kwa hapo na dola kama 20. Nikiingia nakuja moja kwa moja kwenye passport kwa sababu hii nilishaiweka huku juu. Sawa? Kuweka jamani, tunajua kama hapo utakata hii iliyokuepo. Maana yake utakata hii iliyokuepo. Utakata, utaiweka mpya. Au unaweza kuweka galaxy.com alafu /passport. Zote zinakuja, hazina shida yoyote ile. Na hisi tumeelewana hapo. Kwa ukinani itakuletea nani kama hii. Kwa hapa mkono kushoto hiki kidude cha blue kimeandikwa mint. Hapo ndo unatokea mint. Kwa utabonyeza mint kwa kuwa wallet yangu imeshakuwa connected. Tumesoma na nimesoma. Kwa hiyo hapa kinachotokea unaenda kuverify your identity. Maana yake unaweka KIC, know your customer. Kwa sehemu ya kwanza utaweka dokumenti zako ziwe official kwa sababu hawa ni Binance wale. Save your identity, enter password to store your encrypted identity, mint your Galaxy Passport NFT. Kwa nini tunafanya hivi? Kuna very easy. Na kama unavyoona hapa, verification fee wameshaitoa. Kwa hiyo maana yake ni kama guys, fanyeni haraka na hisi kitu mpaka kesho tarehe 23 tutakuwa kimeisha. Tuna sign in kwenye message yetu. Kwa hiyo sasa free for first 100 user. Kwa hiyo sasa guys, kitu kikubwa ambacho nataka niwaonyeshe hapa ni hivi. Nionyesheni ili muweze kuelewa. Maona hii sehemu I think kila mtu anaijua. Kwa mimi nitaenda kuifanya nje ya kurekodi. Siwezi kurekodi hapa, mimi nitaenda kuverify mimi mwenyewe. Na yote reverify mwenyewe. Watu wote mmeshafungua account za Binance, mnajua zile process zote nizionyesha. Okay guys, kwa naenda kukifanyia kwa kitendo hapa. Muda si mrefu nikimaliza nitawajulisheni. Okay guys, kwa nimesharuhusiwa mpaka hapa. Nimeambiwa ni mint for free, kwa hapa na mint. Kibaya zaidi sasa nimesha kugundua huko kwamba kitambulisho cha taifa hawataki. Wanataka vitu viwili tu. Kitu cha kwanza unachotaka ni nani? Ni what is it? Ni kitambulisho cha taifa, ni leseni ya udereva. Cha pili ni passport. Kwa hiyo ni vitu viwili tu. Kwa wale ambao hawana, haina shida. Nitatengeneza video nyingine okay ni hii. Lakini kama hauna kitambulisho cha taifa na nani, usifanye hii kitu. Kama hauna kitambulisho cha taifa au passport, usifanye hii kitu. Tunafanya kitu kingine ambacho utakiona. Maana yake kuna nani fulani utakuwa unaikosa. Kwa hiyo tumeshamaliza kwa hawa jamaa ambao ni Galaxy. Maana yake nilitaka hizi hatua zote watu wazifanye, lakini sasa wale ambao hawana passport kidogo itawia vigumu kwao. Kwa hiyo tunafanya hatua ya pili ambayo hii kila mtu anaweza kaifanya. Nakuja tena hapa guys, sorry. Na kifua kidogo. Nikija hapa nakuja kwenye hii Space ID. Kwa hiyo ndo nakuja kuicopy. Kwa nyinyi wengine mnaweza msione, mimi nitakuwa naiweka hapo
chini ya link. Kwa nitakuja kwenye MetaMask. Ipo kwenye link hapo chini. Kwa nitakuja kwenye MetaMask, unaona kuna hiyo mimi naitoa kwa kuikata hapa. Alafu na paste hii na ni nyingine. Hapa natumia simu guys, ndio maana nafanya utaratibu. BNB. Nita enter. Okay, na enter kama hivyo. Maana nimeshaweka na nyingine. Kwa hiyo kwa wale wengine wote ambao hawana passport pamoja na au pamoja na leseni ya udereva, wewe utaanzia hapa sasa. Utakopi ile space ID ya kawaida and then we go. Mobile adoption space ID to version. Okay, ina shida. Sasa ngoja tuendelee na hii kwanza kabla kwenda kwenye version ya mobile. Kama kawaida connect wallet. Mimi nipo ndani ya MetaMask. Kwa hapa nikiconnect itakuwa okay. Yes, haina shida, huo ndio ulionialika. Kwa hiyo utajua maana yake mimi ndio inviter ambaye nimekualika. Mimi mwenyewe hapa natumia wallet nyingine. Kwa hiyo kama utaweza unaweza kutumia wallet hata 50 wewe tu. Lakini ujue kabisa huku kuna $1, sawa? Okay. Connect na MetaMask. Kama kawaida space ID. Okay, nimeconnect hapo. Register.bnb. Kwa hiyo siwezi kuendelea kabla ya kuregister. Kwa hiyo nitakachofanya nitaingia hapa. Umeona hii? Nice, tumeelewana guys. Nitaingia hapa kwenye hiki cha kijani hiki. Ndio nitakapoingia mimi saizi hapa. Hapa. Okay? Konta click kwenye register. Itanileta hapa kwenye ukurasa. Unaona registration hiyo 47 unique holders wapo 300,000. Sales na hizo volume ndio hiyo 66. .bnb kuna Arbitrum na .eth. Kwa hiyo mimi nachukua .bnb view remains. Kwa hiyo nitachukua .bnb ambayo mimi nitaingiza janja. Janja.bnb. Okay, hebu tu search kama itapatikana. Hivi kuna mtu anaweza akachukua kweli? Haiwezi kuchukua mtu. Kwa hiyo ukiangalia hapa unakuja kuona kuna ngapi? $5 per year. Lakini tukija kufanya nani zile itazidi kwa sababu kuna gas fee. Ndio maana mwambie watu wanaotaka wawe na $6 au $7 kwa sababu ya gas fee. Unregistered. Kwa hiyo mimi nitaregister, mimi ndio nitaregister mwenyewe. Hiyo hapo mwaka mmoja mimi nachukua miaka miwili. Kwa hiyo nitalipa $10. Naweza kuchukua hata miaka mitatu kulipa $15. Lakini weka $10 ili mradi tu kama kuna gas fees zingine zozote ambazo zipo zisiweze kuniathiri. Okay, nita request kama kawaida. Kwa guys, hii ndio process ya ya pili. Gas fee hiyo hapo toto yake. Hii ndio process ya kuingia kwenye ndio tunaingia hapa kwenye nini? Kwenye season 2. Hii ndio process. Kwa kuna ile ya kwanza kujisajili kwenye passport. Ya pili ni hii ya kuingia moja kwa moja kuja kunini. Kwa lazima uregister alafu uendelee. Okay. Sehemu ya pili ya kuregister tunaendelea hapo. Na confirm. Okay, nimeshamaliza. Kwa hiyo hapa nimeletewa manage profile. Kwa hiyo mimi nitaenda ku manage profile. Niangalieni vizuri na kitu ambacho nataka kukifanya. Ukiangalia hapa unakuta primary name sina. Umeona Kuna kitu hapa kinaitwa primary name. Yaani jina la awali hili sina. Kwa hiyo na uwezo wa kuseti kwenye Ethereum name service, Arbitrum pamoja na BNB. Kwa hiyo sisi tumeamua kuja kuseti kwenye nini? Kwenye BNB. Kwa maana yake nitakuja kusetia hapa. Kwa hiyo nitakuja kugonga kwenye hiyo jumlisha. Kwa hiyo nitakuja hapa click kwenye hiyo jumlisha. Umeona hapa? Kwenye hii inaonyesha hapa hamna kitu. Umeona? Hamna kitu. Lakini kama mnaona hapa kuna mshale huu hapa unaonyesha kama chini. Kwa hiyo unakuja kugonga huko kwenye mshale. Kwa hiyo hapo nimeiset primary name. Primary name yangu ni janja.bnb. Kwa hiyo nita save. Sawa? Guys, sisi tunafanya hivi ili mradi kupata airdrop. Hatuna haja ya hivyo vitu vingine. Una confirm. Transaction successful. Kwa hapo nimewekea okay. Kwa hiyo ukitaka kuangalia kwenye Etherscan kama transaction zako zimepita kwenye block ngapi, utaenda huko.
Kwa hiyo hapa tumemaliza. Kwa hiyo kama tumemaliza, sasa kinachofuata ni nini? Kinachofuata inabidi turudi kule, twende tuka claim ile nani yetu. Voyager 2 is ongoing. Kwa hiyo ndio tunaenda ku claim hiyo nani yetu ya Voyager 2. Tuendelee huko. Kwa hiyo tunakuja hapa kwenye Voyager 2. Nimeclick kile kinani cha juu ambacho kinaonyesha Voyager 2. Sawa guys, ukija ku click hii hii ni ya season 1. Sisi tunaingia kwenye season 2. Kwa kwenye season 2 ni box hili hapa. Kwa makini, hili ni 1, hili na 2. Hili achana nalo. Sawa? Ili usiliguse hili. Hili hapa ndo tick, tunakuja hapa. Okay, good. Una click. Baada ya hapo una claim your box. Kwa tuna claim my box. Sign in. Tuna sign in. Kama hivyo mnavyoona, invite friends with the box. Comment tawalika watu wangu kama kawaida, haina shida hiyo. Legendary box, uncommon box. Kwa hiyo hapa ndo sehemu ya kuclaim kama tunajua mabox yetu. Sorry. Okay guys, tunaendelea. Kwa hiyo hapa kuna mambo iliingiliana kidogo hapo. Kwa hiyo hata kama wewe mwenyewe utapata na nani, unaweza ukacopy link utatumia wenzako, wanaweza kufuata hiyo system okay, sorry. System niliyokuelekeza na jinsi ya kunini. Kwa hiyo hapa kuna baadhi ya vitu fulani ambavyo tunatakiwa tuvifanye ili tuweze kufanya hii kitu. Kuna hizi hapa inabidi tuziclaim. Ngoja niangalie. Voyager process tulikuwa tunatakiwa tuziclaim hizi. Mbona ziclaim hiki sasa? Sorry. Okay guys, kwa hiyo hapa kama mnavyoona tumesha claim layer box. Hapa tuna layer box 1 kama mnavyoona. Legendary bado hatuna. Kwa hiyo uncommon huwa ina point ndogo. Kwa hiyo tuliyoingia sisi hii ina point nyingi na ndio maana umeona tumeclear. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajafanya KYC, kitakachotokea ukifanya zile process, wewe utaclaim hii hapa. Kwa jamani, tunaelewana na hisi tunaelewana. Yaani kama uja verify, utapata wewe box lako utaloclaim ni itakuwa ni hili uncommon. Lakini wewe ambaye umesha verify utakuja kupata rare box 1. Maana hizi box maana yake zenyewe zina pointi tofauti, pointi zake zinakuwa ni nyingi kulingana na nini. Kwa hiyo uncommon pointi zake ni ndogo tofauti na rare ni ndogo kulingana na legend. Legend ndio zina pointi nyingi kuliko hizo. Kwa hiyo all in all guys, nimeshatoa maelezo yote. Kwa hiyo nyinyi tu ni wenyewe kufuatilia hivyo vitu, na mpaka hapa ndio mwisho wa nani yetu. Japokuwa kulikuwa na vitu vingi sana, lakini poleni sana. Kwa hiyo kikubwa ufuatisha hizo process. Ukisha claim itajionyesha hapa mwishoni kwamba umesha claim. Ni $5 tu up to 6 kwa sababu ya gas fee, lakini all vitu vyote vitakuwa vimeenda vizuri. Kwa hiyo point ya mwisho ni hii hapa. Wanasema kwamba Voyage box will be revealed on March 23rd. Kwa hiyo tarehe 23 ndo hizi zitakuwa revealed. Hatujajua ni saa ngapi. Inaweza ikawa jioni, inaweza kuwa mara nyingi inakuwa jioni. Kwa hiyo fanyeni haraka ili muweze kupata hizi boxi. Mpaka hapa na hii presentation ndo mwisho. Have a nice day guys. Na jaribuni kuingia hii ni nani ya pili.